Mambo vipi mdau wa soka? Ebwana asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii. Iliandikwa neno subscribe na kuwa upitwe na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendo kabisa ya Rich Sporti. Sambamba kabisa tuko na Sane Sporti. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sporti na Sane Sporti, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya ganjani, kompyuta, laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele liko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara nyingine, zinakuwa zikufikie kiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment tunatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Hii ni Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sane Sports kwa ajili kukupa habari hizi ambazo zenye ukweli takriban 100%. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nizungumzia Yanga, mabingwa mara 28, hata msimu uliopita of course kombe la NBC Premier League lilichukua na likapata umaarufu mkubwa kwa kweli, na lilifanya vizuri kweli, na wengi wamependa the way katika engo walizozitumia katika swala la hapa na pale. Mambo yamezidi kuhapa this time around, na tumeshakushika kukupa stories ya asubuhi ikisemekana wazi kwamba hawa watu wa Yanga, kwa maana uongozi wa Yanga, wanadaiwa na Bernard Morrison bilioni 5. Jambo hili imehuzunisha kwa kweli, na wengi wametamani kujua labda siri imekaje katika hatua hapa na pale, lakini pia imesemekana wazi kwamba wamegoma kulipa mpaka kufikishana kwa kampuni ama serikali. Naizungumzia serikali ya TFF ikiongozwa na Wallace Karia, na kesi ikawa kubwa kwa kweli, na ikawa imezua gumzo sana katika mitandao ya jamii, kwa sababu kila mtu anatamani kujua stories imekaje, na wameshakwisha kupewa siku tatu za kuweza kuwasilisha bilioni 5 kwa Bernard Morrison, mgana huyu ambaye ana trendi sana katika mitandao ya kijamii. Unasema ni kituko ama kijana ambaye anafanya ni kituko of course katika swala zima la hapa na pale. Sasa wengi wametamani kujua labda kesi imekaaje, na TFF bana imeshakusha kuwashinda kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana hawajajibu chochote uongozi wa Yanga kupitia rais hapa anamzungumzia Engineer Earth ama Instagram pana kujita Kamele _88. Wengi wametamani kujua laba siri imekaje katika hatua ya hapa na pale. Bwana Kafu kupitia rais wao hapa anamzungumzia Patrick Motsepe amezungumza, lakini pia kesi ni nzito kwa kweli, kwa sababu imetolewa uamuzi wa mwisho kabisa, kwa sababu ukiachana na uamuzi wa TFF basi kuna uamuzi wa mwisho kabisa katika pande ya Afrika, basi hata Afrika ukishindwa uamuzi wa mwisho kabisa ni FIFA. Sasa jambo hili limefika mpaka kwa rais wa CAF, namzungumzia Patrick Motsepe, na kuhusu lazima la Morrison mgana huyu. Na kabla sija kujuza swali hili kuhusu lazima laba nini umekizungumza CAF kupitia rais hapa namzungumza Patrick Motsepe, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, uambie right now screen protector yupo onea kwa ajili ya kukujuza ili ambalo limehappen this time around. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na comment kupitia YouTube channel zetu. Hapa nazungumzia number 1 nazungumzia Rich Sports, lakini pia nazungumzia sambamba kabisa tuko na Sane Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa twende kazi bana, story ipo hivi. By the way, of course Yanga wanadaiwa bilioni 5. Hii ni mara baada ya kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa mchezaji huyo. Hapa namzungumzia Bernard Morrison amefuta utambulisho, ikisemekana wazi kwamba ameachana na timu yake ya Yanga, kwa sababu ukijaribu kufutia katika Instagram yake, kama inakudanganya leo hii nenda ukafuatilia, andika BM3 utampata pale kupitia katika Instagram yake. Imesemekana wazi kwamba ameka tu bio, ameka
linki ya YouTube channel yake, lakini pia jaribu kutazama. Ukitazama pale hakuna utambulisho wote hata mmoja. Swala hili limeguzua gumzo na maswali mengi sana katika siku ya jana, siku ya leo, kwa sababu mambo yamezidi sana kutrend. Ngine amesema kwamba amenyimwa stake zake, ngine amesema kwamba kwa sababu hajafunga ndio kukasirika. Sasa swali mimi nakuja kukusogezea hapa, wewe kama mdau wa kandanda, kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Bana Bernard anawadai uongozi wa Yanga bilioni 5. Bana Swahili imezua gumzo. Hii ni mara baada ya kujaribu na kutokulipwa, ndio maana akaamua atene nao. Na Swahili ilikafika TFF. TFF wakalishinda, by the way, wakatupa mpira mpaka kwa timu ya CAF. Bana uongozi wa CAF kupitia rais wao hapa namzungumzia Patrick Motsepe. Kumbuka yana kontoki la kitu, na kumbuka sasa hivi Yanga wako na majonzi. Hii ni mara baada ya kutolewa club bingo barani Afrika. Tu ya kwanza of course. Kibilicho mwaka 1968 walikuwa wameingia katika swala zima club bingo barani Afrika kwa mara ya kwanza, na izungumze timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, wakajaribu kufanya makubwa hapa na pale, hawakuingia tena, wakaja kuingia mwaka 2022 ambapo walicheza timu ya kwanza kabisa, timu ya kwanza ambayo ilicheza katika club bingo barani Afrika juzi kati tu ilicheza Zalani FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Zalani welect kuwa kwamba uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kama uwanja wa kwao, lakini pia Yanga welect kama uwanja wa ugenini. Hii ni mara baada ya uongozi wa CAF kuzungumza na uongozi wa TFF kukaa chini kuelewana kwamba Zalani watumio uwanja wa Tanzania, kwa sababu kwao Sudani ni hali ngumu kweli kweli. Ndivyo ambavyo wakachukua ushindi, lakini pia tu ya pili kwa Yanga dhidi ya Zalani FC, napo wakachukua ushindi. Of course wakawa wameongoza na ushindi mzito kweli kweli, lakini pia tu ya pili wakaenda kucheza na Al Hilal. Ndivyo ambavyo majonzi yakageuka katika uwanja wa nyumbani, goli moja moja, lakini pia uwanja wa kwao ni goli moja zero. Kasemekana wazi kwamba Al Hilal wametumia vimbora uchawi. Sasa Bernard Morrison nasikia bwana hadi miguu aliteguka. Sasa ile swali imezua gumzo kweli kweli na maswali mengi sana katika mtandao wa kijamii. Wao ni watu wachana stories na propaganda za hapa na pale. Bwana CAF wamewafungia Yanga Sports Club kusajili kisa kesi ya Morrison. So tungoje katika swala zima la hapa na pale. Kumbuka usajili mdogo hivi karibuni utafanyika mwezi wa kwanza. Hiyo nasema dilisha dogo ambapo wameshakusha kufungiwa usajili huo, na imesemekana wazi kwamba katika tetesi wamesema kwamba Bobos kutoka Uganda Viper kwamba atatua katika ardhi ya wana wa Jangwani kuhakikisha kwamba anaziba pengo ambalo lipo hapa na pale, au vipi? Sasa ndivyo ambavyo wameshakusha kufungiwa CAF, yani CAF wamefungia Yanga, na sijui mpaka sasa hivi story itakaje. Sina zidi kuwapa story ambazo ni kweli takriban 100%. Labda mpaka sasa hivi ninavyokuambia Yanga hajazungumza chochote na Bernard Morrison hajazungumza chochote. Akizungumza sisi tutawapa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Hii ni Lichi Sports, sambamba kabisa, tuko na sana sports kukupa habari ambazo zenye ukweli wenye takriban 100%. Kikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mbira, nao screen protector alikuwa unaya kujile kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Bana niache comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Niambie kuhusu swala zima la kesi kufikisha na CAF mpaka Yanga kufungiwa usajili. Je, ni sahihi zaidi au sio sahihi? Na kama unaona ni sahihi, niache comment. Kama sio sahihi, niache comment na mimi nitakuja kujibu. Tutajenga soka letu la Tanzania liweze kuwa kubwa. Once again, call me screen protector. Kisha kwamba tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%.